But God bless you. Asanteni sana. Basi Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, the First Lady Margaret Kenyatta, Naibu wa Rais William Ruto, Madam Rachel, Your Excellency Retired President Kibaki, Governors ambao wako hapa, ma senators, MPs, kanisa, familia, mimi pia nataka kuchukua nafasi hii kwa niaba ya Senate kuleta rambirambi zetu. Mwenda zake pia mimi nilimjua nikiwa ofisi ya Rais, vile wamesema kwa mambo ya Vision 2030, na nataka niombe kwamba niombe familia kwamba vile mama alisema, if you anger your life kwa Mungu, mambo yako itakuwa sawa. Na tukiwa hapa nataka tukumbuke kusoma John chapter 11 verse 35, inasema Jesus wept. That is the shortest verse in the Bible. Kwa hivyo tukija hapa pia ni mambo ambayo imekuwa, na tunaomba Mungu awarehemu, Mungu awape nguvu. Although Daktari has died, but through you he lives. Sitaki kusema mengi. To the family of the governors, poleni sana. To the family ya Nyeri, poleni sana, because we were only here in February kwa matanga kama haya, lakini everything has a reason for happening. Najua Mwenyezi Mungu ataendelea kuwasaidia, ataonyesha njia, na Nyeri will be a great county. Kwa hayo machache, ni mwalike Mheshimiwa Naibu wa Rais, His Excellency William Ruto, aje pia atoe rambirambi zake. Asante.